Taarifu wananchi wa mkoa wa Arusha, makao makuu yetu ya Afrika Mashariki. Ndoto tuliyokuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa inayokizi na kusaidia maisha yetu katika kujenga afya bora inaenda kutimia. Tulitangaza muda fulani ya kwamba tutakuwa na kambi ya madaktari bingwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Arusha. Lengo kuu la kambi hii ni kumwezesha kila mwananchi aweze kupata huduma bora ya kibingwa juu ya kupigania afya yake na uhai wake. Wote tunajua kwamba matibabu ni gharama, na ndio maana nchi mbalimbali zimetengeneza modo mbalimbali ikiwepo na umuhimu wa kuwa na bima afya. Lakini wote pia tunajua katika taifa letu kwamba vipato havifanani. Chini ya Daktari Samia, rais wetu wa awamu ya sita, kwa maelekezo yake mahususi katika nafasi zote ambazo wamefanikiwa kunipa ikiwepo na hii ya mkoa wa Arusha, ni kuhakikisha naendelea kuwa sauti na msaada kwa watu wa hali ya chini, hususan wanyonge na maskini. Nikielewa dhamira yake na ndoto yake, na nikitazama uhali halisi wa gharama ya matibabu, tulikaa na ofisi yetu ya mkoa tukashawishiana, na hatimaye ushawishi wetu katoka kwenye mipaka ya ofisi yetu ya mkoa umeenda kwenye mikoa yote ya Tanzania. Na leo nawatangazia kwamba tarehe 24 siku ya Jumatatu tunazindua rasmi si tu upimaji wa afya, bali matibabu ya kibingwa ambayo kwa kweli hayajawahi kupatikana kwenye historia ya mkoa wetu wa Arusha tangu iumbwe. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kupata madaktari wote bingwa na hospitali zote bora na kubwa za kitaifa na za kikanda, tukianza Muhimbili, tukienda Dodoma pale Benjamin Mkapa, tukienda Kilimanjaro KCMC, lakini ukienda kwenye idadi utakuta iwe ni Ocean Road, iwe ni Aga Khan, iwe ni Sefi, hospitali yoyote ile ambayo unaijua iko Tanzania na inafanya vizuri katika matibabu, mpaka na ile ya Mirembe na yenyewe tutakuwa nayo hapa Arusha. Kwa takwimu tulizo nazo, zaidi ya hospitali kubwa katika ngazi ya taifa, kanda na mkoa 28. Lakini tunazo taasisi pia, taasisi ya Jakaya inayohusika na moyo, kama nilivyosema Ocean Road wanaohangaika na mambo ya kansa, MOI mabingwa wa mifupa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Mungu ametujalia wananchi wa mkoa wa Arusha. Tunashusha hospitali zote bora Tanzania katika mkoa wa Arusha ndani ya viwanja vyetu hivi vya Sheikh Amal Abedi, na kuambia wananchi wote wa mkoa wetu wa Arusha ya kwamba huduma hii ni bure. Hakuna kiingilio, hakuna kulipia kumuona daktari, hakuna kulipia kupata kipimo, wala hakuna kulipia kupata dawa. Ndani yake tuna madaktari bingwa ambao wamebobea kwenye maeneo mengi, lakini tukianza na moyo, na hawa bingwa moyo ni moyo wa kila rika, maana yake kama ni mtu mzima, kama ni mtoto, lakini pia figo. Nafahamu ya kwamba figo moja ya changamoto kubwa sana tunaipata, lakini pia habari nzima ya kina mama. Kwa hiyo pia hata magynecologist tutakuwa nao wa kutosha tu, lakini pia watoto. Kuna magonjwa ya dharura, magonjwa ya mifupa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kila mwananchi aliyoko katika mkoa wa Arusha anayesumbuliwa na ugonjwa wowote,
na kesho mtaona siku ya Jumapili hapa tuna mpaka magari yanayotembea yenye vifaa vyote ikiwemo na upimaji wa vifua vikuu. Kwa hiyo kwa namna nyingine ninaomba wananchi wa mkoa wa Arusha, si wakati tena wa kubaki na kulalamika unajisikia kuumwa uko nyumbani kwa sababu hauna pesa. Serikali yako ya Daktari Samia Suluhu Hassan na mkoa wako umekuletea hawa madaktari ambao ungeweza kutumia gharama kubwa kuwaona. Fikiria ungeenda pale kwa Dr. Ksenge pale kitengo cha moyo pale Muhimbili, ile taasisi yetu ya moyo, utaratibu tu wa kwenda kumfikia mpaka kumpata daktari bingwa kama yule sio jambo rahisi. Hata KSMC tu hapa si utaratibu mrahisi wa kumfikia, maanake ungetakiwa kulipa, lakini tumeamua tukuletee kwa sababu si tu kwamba tunakupenda, lakini hofu ya Mungu na maelekezo ya rais wetu yanatutaka tufanye hivyo, kumhudumia kila mwananchi bila kumbagua. Na utamaduni huu utakuwa ni utamaduni endelevu, ili pia tuwe na utamaduni wa kupima na kucheki afya zetu. Fulani ilionayo ni kwamba hata wenye shida ya koo, wenye shida ya pua, mchakato ule wa kupumua na kusumbua, nao pia madaktari wao wapo. Kwa hiyo ningepata nafasi ya kusimulia tu, ningesimulia magonjwa mengi sana. Na wewe usisubiri mpaka nilitaje, kwa sababu kutaja ugonjwa na yenyewe inaweza kachukua muda. Magonjwa yako mengi. Lakini amini ya kwamba unasumbuliwa na ngozi, unasumbuliwa na macho. Tena si tu kwamba unapimwa nilivyosema na kumwona daktari, ikibainika unastahili kufanyiwa operation hata ya macho, watakufanyia operation na unapewa na miwani bure. Na zoezi hili linafanyika kwa wiki nzima. Kwa hiyo kuanzia tarehe 24 siku ya Jumatatu mpaka Jumapili tutakuwa hapa. Na setup inayoendelea kutengenezwa, alamu wetu ametuambia inatengenezwa katika mfumo wa hospitali. Maana yake kwanza unapoingia unasajiliwa, wanafanya screening ya kujua hitaji lako ni lipi. Watakuwepo wahudumu watakupeleka kwenye eneo husika. Utaenda kumwona daktari. Kama utahitaji kipimo utapelekwa kwenye eneo la kipimo. Na baada ya kipimo, majibu yakipatikana, utapelekwa sehemu ya kuchukua dawa. Kwa hiyo unaingia kuanzia kwenye kusajiliwa mpaka unatoka na dawa zako. Wazee, watoto, wakina mama wajawazito watapewa kipaumbele kutokana na hali walizokuwa nazo. Sasa mmeona mahema yetu mengi yametengenezwa kama nyumba. Lengo ni kuweka privacy, mgonjwa apate privacy ya kuongea na daktari wake. Kwa niendelee kuhimiza tu, fursa hii si ya kukosa. Na fursa hii haina maana ya kwamba aliyoko hospitalini atoke aje huku. Lakini fursa hii ina maana ya kwamba wewe ulioko nyumbani uliyeshindwa kwenda hospitali kwa sababu una pesa, malaika mwema amegonga hodi mlangoni kwako kuja kukusaidia upate matibabu. Kama uko unamuomba Mungu akusaidie upone, basi Mungu ana njia nyingi, katuletea madaktari hawa wote wazuri ili waje wafanye kazi ya kumwakilisha yeye kwa utukufu wa jina lake. Mawili makubwa ya mwisho ni kuwashukuru wadau ambao wanaendelea kutushika mkono. Kazi hii kubwa hii itakayofanyika kwa siku hizo zote saba sio kazi iliyofanywa na serikali peke yake. Imefanywa kazi na serikali na mashirikiano. Na ndio maana hapa tunazo hospitali binafsi ambazo hazilazimiki kuja, lakini kwa mapenzi yao wamekubali na kufanya nini? Kushiriki. Hapa tuna NGO zaidi ya 14 kama sijakosea, ambao zinahusika na mambo ya afya tu, na wenyewe wamekubali kushiriki kwenye zoezi hili. Kwa hiyo ukiachilia mbali vipimo na nini, inawezekana wewe una jambo ambalo hulielewi, unahitaji pia ushauri,
unahitaji pia sikio la kitaaluma, jicho la kitaaluma, njoo tu. Usibaki kusema nasikia kama na kichomi, nasikia kama na kitu fulani. Ah, wewe njoo. Alafu utakutana madaktari watakusaidia kujua ili uendelee kuwa bora zaidi. Alaimo kama ataniruhusu, ningetamani kuyasoma taasisi za serikali na hospitali za serikali, lakini pia na za watu binafsi, ili tuweke rekodi sawa ya kwamba ni miongoni mwa watu waliotupa heshima ambayo inatufanya tuendelee kuwa watumishi wazuri kwa wananchi wa mkoa wa Arusha. Kama nilivyosema, Muhimbili, hospitali yetu ya taifa ya Mirembe, KCMC ya kanda kutoka Dodoma pale Benjamin Mkapa Hospital, Kilimanjaro pale tuna Mawenzi, Manyara pia hospitali ya rufaa ya Manyara watakuwepo hapa, hospitali ya General ya Dodoma itakuwepo, Sefi kutoka Dar es Salaam pale iko karibia St. Peter's pale watakuwepo, taasisi ya saratani Ocean Road tutakuwa nao, taasisi ya mifupa Moi tutakuwa nayo, taasisi yetu ya moyo pale JKCI itakuwepo, lakini pia tuna hospitali ya Mount Meru kutoka hapa kwenye mkoa wetu Arusha, tuna halmashauri ya jiji la Arusha hospitali yao itakuwepo hapa, kuna Arusha hospitali ya Arusha nyingine nafikiri Arusha DC nao watakuwepo, Meru itakuwepo, Monduli, lakini pia kwa upendeleo mwingine mkubwa tunao pia mpaka ndugu zetu wa kutoka pale Monduli, hospitali yetu ya jeshi nayo itashiriki kwenye zoezi hili. Sasa huku ukiendelea ziko nyingi sana, hospitali ya moyo wame specialize pale polyclinic nao watakuwepo, Mega Care specialize watakuwepo, kituo cha afya ADN Kivulini, na haya maeneo ambayo ni muhimu pia tukayakumbuka na wanahabari mkatusaidia kuendelea kuyataja, ni magonjwa yote ya moyo ya kada zote, wazee, vijana na hata watoto. Madaktari bingwa waliobobea kwenye mambo ya figo, magonjwa ya kina mama madaktari bingwa, magonjwa ya ndani. Sasa ukisema magonjwa ya ndani unaongelea nini? Utumbo nini? Internal medicine. Okay. Unajua ukisema magonjwa ya ndani mtu anawaza ndani ni wapi? Si tumboni huko. Kumbe hapa kuna pneumonia, kuna TB, kuna maana hapa ni idadi kubwa ya magonjwa. Lakini pia magonjwa ya dharura. Mabingwa hawa waliobobea kwenye mambo ya mifupa kama tulivyosema hapo awali, kwenye mambo ya upasuaji madaktari bingwa pia wapo, magonjwa ya afya akili, bingwa magonjwa ya pua, sikio na koo, bingwa magonjwa ya macho, bingwa magonjwa ya saratani, magonjwa ya tumbo, ngozi, mfumo wa mkojo, bingwa magonjwa kinywa, meno, kuna mambo ya lishe saiko. Kwa hiyo sidhani kama hii ni fursa ya wananchi wa mkoa wa Arusha kukosa. Na nikisema wananchi wa mkoa wa Arusha sio jiji la Arusha, naongelea mkoa. Maana yake kama kuna mtu yuko Longido, kuna mtu yuko Karatu, kuna mtu yuko Arusha DC, Meru, kuna mtu yuko Ngorongoro, wewe kokote kule. Lakini pia hatutazuia mwananchi yoyote wa mkoa wowote, taifa lolote wala kabila lolote, kwamba anajisikia kuumwa akaja hapa akaambiwa wewe umetokea mkoa gani. Hapana, maana yake si swala la kitambulisho umetokea wapi, ili mradi huko ndani ya nchi ya Tanzania na rais wako ni Samia, wewe unaingia na unapata huduma bure. La mwisho,
ni kuwaomba viongozi wa dini, na kesho Mwenyezi Mungu akinijalia nitapata nafasi ya kwenda kusali, tuliombee zoezi letu. Madaktari wetu hawa wanasafiri kutoka mbali, Mungu aweze kuwaepusha na ajali, wafike salama. Lakini pia kuna huduma nyingi zitafanyika hapa, tunahitaji mkono wa Mungu uwepo ili wagonjwa na wasiokuwa wagonjwa, kwa kuwa yeye ndio aliyetuumba, basi akashike fahamu za madaktari wetu na akaongeze nguvu zake kwenye dawa watakazoenda kutumia. Kwetu itakuwa ni heshima na faraja ya kwamba aliyekuja kwenye matibabu ya wiki yaliyoanza tarehe 24 kaondoka karejea nyumbani kwao akiwa mwenye furaha na tabasamu, kwa kuwa amepona na ana matumaini mapya kujenga uchumi wa familia yake. Kwa hiyo nitaomba sana viongozi wa dini wa madhehebu yote ya kwamba zoezi hili mliombee la siku saba liweze kutupa matunda ya afya bora. Ndugu zanguni, asikwambie mtu, kwenye swala la afya kuna watu wameuza nyumba zao, kwenye swala la afya kuna watu wameuza viwanja, kuna watu wamefilisika biashara zao wakipambana kuwauguza ndugu zao. Na kama mnakumbuka, kuna nyakati zingine watu wanashindwa hata kukomboa miili ya ndugu zao kwa sababu ya kuwa na madeni kutokana na uwezo hafifu au mdogo au maskini kushindwa kulipia gharama za matibabu. Neema hii ambayo Mungu ametupa, naomba tukaitumie, na mikono ya watumishi wa Mungu ikafungue baraka ili tukapate afya kupitia madaktari wetu hawa bingwa. Mimi nawashukuru wote ambao wameahidi kuja na ambao tayari wameanza safari kuja na waliopo hapa. Na fahari kubwa tuliyokuwa nayo Alaimoni kwamba tunajivunia madaktari wote hawa ni wa Tanzania. Kuna wakati wakija wageni tuna kumbe wageni wenyewe pia nao inawezekana wenyeji wanawazidi uzoefu. Wanasema mcheza kwao fanya nini? Na magonjwa yetu mengi yaliyoko ndani ya nchi zetu hizi za Afrika, madaktari wetu hawa wanayaelewa vizuri zaidi kuliko wageni. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ninaomba kuwashukuru sana wazawa na madaktari wetu wa bingwa waliosoma kwa kodi nyingi za Watanzania kuamua kwa upendo kurejesha fadhila kwa ndugu zao. Wageni watakuwepo, wanasema mgeni akija mwenyeji afanye nini? Sasa sijajua uponaji unakuwa kwenye nini, lakini tutauona kuanzia tarehe 24, kwa sababu pia tunao ma specialist doctors ambao wanafanya kazi kwenye hospitali za hapa Tanzania, lakini wakitoka baadhi ya nchi duniani. Point yetu ni moja kubwa. Moja, kwanza tuna wataalamu wa afya, madaktari bingwa, manesi ambao wanacheza kwenye namba kuanzia 400 mpaka 500. Kwa idadi yenyewe ukiamua kuigawa tu kwamba ukatengeneza ratio ya kwamba mtu mmoja aweze kuona watu 20, ni wangapi hapo? Kakangu. Yani kama tuna madaktari ya shum, madaktari, manesi, wauguzi, wataalamu wa saikolojia, wataalamu wa ukipiga hesabu ya juu ukachukua kwa 500 ukazidisha mara 20 unapata namba ya kutosha tu. Na kwa lugha nyepesi, tumejiandaa kuwahudumia watu wengi kadri iwezekanavyo. Na ndio maana utaratibu wa kuingia, unaingia na kuhudumiwa mpaka unatoka na dawa, tukiamini ya kwamba hakuna mtu atakayesalia bila kuhudumiwa. Lakini kama ulivyoona taa zinafungwa. Lakini kama haitoshi, sisi sasa tuna taa, tumetengeneza mahema ambayo yamebeba mandhari ya ki hospitali. Maana ukiingia mle ndani. Lakini sio tu hivyo, hospitali zote hizi zinaongozwa na Alaimoni hapa katika huu mkoa,
tutakuwa na ambulance za kutosha pale ambapo tunaona kwa mazingira haya mgonjwa huyu anapaswa apelekwe Mount Meru, anapaswa apelekwe Moyo, anapaswa apelekwe wapi. Tuna ambulance za kutosha za kumbeba na kumpeleka, na wala hata alipia. Yaani maana yake ukishaingia kwenye hili geti unakula good time mpaka unapoenda kupona. Sasa unaponea uwanjani au unaenda kuponea hospitalini, hayo maamuzi yatakuwa yametoka kwa Mungu, yakipitia kwa madaktari wetu, kwa maana tukamlaze au tukafanyaje. Na ndio amesema hata wanaofanyiwa operation watafanyiwa operation, na wanaohitaji miwani watapewa. Maana yake tunataka tuone mtu anaenda kwenye hatua yake ya furaha na matumaini yaliokuwa amepotea kutokana na kutokuwa na pesa, au na namna gani atampata daktari bingwa kutokea wapi. Sasa mengine yatakuwa adjustable. Kuna mambo mengine unaweza kuyasemea kwa kujipanga, lakini hali halisi ikatokea ikakupeleka kwenye hatua nyingine ya kufanya maamuzi tofauti na yale uliokuwa umeyawaza. Lakini conclusion ni kwamba kila kitu tumeaim kukifanya katika ubora, ukizingatia utu na heshima ya mtu, tukizingatia ethics za kidaktari, lakini mwisho wa yote maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuwataka tuwahudumie wananchi wake waliompa ridhaa yeye na chama chake kuongoza taifa la Tanzania.